Kendo Kapwani, shirika moja lisilo la kiserikali la Marekani limejenga kituo cha kuwahudumia watoto katika gereza la wanawake la Kodiaga kilichogharimu shilingi milioni 8. Kituo hicho kitahudumia zaidi ya watoto 15 ambao mama zao wanazuiliwa gerezani. Akizungumza wakati wa kukabidhi rasmi kituo hicho, mkurugenzi wa wakfu huo Patrice Andaketa alisema alisikitishwa na hali ya watoto hao ambao mama zao wako gerezani. That's why it was named Carter's Foundation Child Development, for the children that are innocent here to be able to develop skills and strategies for them to be able to grow up into society. Kata alisema analenga kuzuru vituo vingine vya marekebisho ili kujenga vituo zaidi kama hivyo ambavyo vitawafaidi watoto ili wasikose nafasi ya kupata elimu na kutangamana na dunia ya nje ya gereza. We can build a school for the prison. The children from the prison can go into the school systems as a primary, secondary and high school facility. That will be my heart desire for the next assignment. Aidha, mkurugenzi huyo alitoa wito kwa Wakenya kuwakubali wafungwa na kuwasaidia kutangamana na wanajamii. I would encourage you all to take out the opportunity to come and really visit the prison so you can really see that they're just like us. They deserve a second chance.